yao sasa kambia inapitishwa njiani kule Bojang. Bojang fanya kazi kubwa sana lao. Bado anakwenda anafanya tena kazi nyingine. Katikwa shuti na kwenda nje. Laurent Alfred kiuso kisikia mtitu manake mweusi. Sibi makabila mengine piga mpira mrefu. Cheza vizuri Laurent Alfred. Mpira. Anajaribu kwenda kwa kasi. Kasim Omari analala na kutandaza miguu ile. Mpira unatoka nje. Kona. Washanza nyuma vijana wa Tanzania. Laurent anaweka ndani gongo kichwa kule. Anakimbiza Abdul Suleiman Sopu. Mteza mwiliki wa mpira Kasim Omari kwa Simba sasa. Kasim Omari kwa Kasim no Kasim Omari. Tolewa relini anachukua mwiliki wa mpira Laurent Alfred. Hey. Njiani nafasi kwa Gambia na kupukizwa ndani. Bado wanao shambuliaji wao wawili wakuwa wakikimbia kwenye hizo nafasi. Habibu anaweka ndani. Habibu lakini anatoa mpira ule nje. Laurent Alfred
Lau na inakuwa ni kona ya kwa fourth official. Mutonje Turinzi, Laurent Alfred. Moja kwa sharusha. Kajar kia nacheza vizuri kabisa. Kuondoka na wako nne katika eneo la kushambulia na pasi kwa upande wa Uganda. Nice tackle. Ile package yake ya kusubiria. Ndio cheza lakini hii ni nafasi ambayo Uganda walitengeneza. Dea. Hiyo ni Laurent Alfred ambaye alikwenda kutimiza majukumu yake ya kiulinzi. Kwa kucheza tackling ile ambayo imekwenda kumdhibiti. Sengi anapotea katikati wanamuacha. Wanaondoka watakaza nafasi nyingine sana ingia ndani ya box kule. Anafanya kazi kubwa sana mwanaume pale nyuma. Laurent Alfred fanya makubwa. Kila mchezaji akishika mpira afikiri kutoa pasi haraka. Shida hii inaonekana kwa baadhi ya wachezaji wa Azam. Zuberi Foba. Talib. Bado anao. Anaikiwa njiani Bakari Jawara. Na control Jawara. Anaweka ndani sasa kia nakacheza lau. Anatua kila nje. Laurent Alfred. Mapasiku. Zuberi Foba. Nasa Laurent Alfred. Mpira mrefu kumefika. Unatafanyaje? Jack Jansaku.